A group is composed of 20 to 21 members. They add all the money together in one basin, and that amount of money is given to another member within the group for consumption or for business. Kuma private through SoFi ya kusambizia kwa wana pari masukuma private kusipatua ulanga makula, nyeka ulanga makula na kuone kanga smart. We are taking from home at wind with a weaver, come here inside. So kuhani kuhuona hiti, chukia kiti nizia msefu wapu mwenye mamula, nyeki napanga hapu. So maa kitazi uru kulima kuwanza, nkapanga sinaki shukumba, uka kusambizia kuhumba, uka mawanya hake. Wana kwa sambizia makula. Yeah.